Rubén. Os um policial, russo. O grupo é o Aécio, faz com a Marisa Sapa. E a Aécio? Marisa na quadra, o peso. Ele me organiza na aventura. Viviana Mwaka. Teracina Moja, Adi Mwaka. Minha Moja, Edi. Canisa Rabi. Ele, Lucimulino. Ele, Canisa Viviana Mwaka. Minha Moja, Adi Mwaka. Minha Tata. Minha Tata, Edi. Ele, Canisa, Lili Rotejo. Kwa muda wa miaka kumi na mfalme Deogratia aliwatesa kuanzia mwaka 333 hadi mwaka 313. Kanisa la tatu ni Pergamo. Hili ni kanisa lililo wazi, lichanganya mafundisho ya ukweli na ya uongo. Ilianza mwaka 313 hadi mwaka 538 AD. Kanisa la nne Thiatira. Ile ni kanisa la upapa. Ilianza mwaka 538 hadi mwaka 1517 AD. Safi. Kanisa la tano. Hili ni kanisa la wanamatengenezo. Ilianza mwaka 1517 hadi mwaka 1768. Hili ni kanisa la wanamatengenezo kama Martin Luther, John Hassi na Jerome. Tutaenda kuendelezea kwa haya makanisa saba. Kanisa la sita. Pia. Hili ni kanisa lililoanza mwaka 1798. Hili ni kanisa la wanamalezeo. Hili ni kanisa la vuguvugu. Kipindi cha vuguvugu cha wanamalezeo. William Mita na John White walihubiri kuwa Yesu atarudi mwezi wa 10 tarehe 22 2000.